Mwana na Mtakatifu, tuomba tumeamini, umesikia na utatimiza. Amen. Bwana asifiwe. Nitumwa na kundi wenzangu wakaniambia nikiona watu wana Kenya nione president, nimbe chorus moja, naomba kuimba. Nimbe ama nisimbe? Igororio the adwaguo mage menana na dwaitwa ama menane on the name and inanaga heo mudo aragia sirio ke odu ire adu menothu mesira na ageria oru oru gathokia. Mungu abariki.